akuwe kwa debe na maendeleo chap chap. Sindio? Sawa sawa. Kwa hivyo namalizia kwa kusema naona mheshimiwa ananipigia. Your Excellency, sir. I'm leaving now. Nimeitwa mkutano. That was Mheshimiwa Raila Odinga. Akiitana, tunaenda. Ndamsalimia. Sindio? But mimi nilisema leo kwa TV, mimi nampenda lakini mimi naona amekuwa hijacked. Alleged resources. No zoning. Nitamwambia hivyo. No zoning.